mwana ile washipo na mwana huko. Kana lagi oroa mwana ole ku. Ate mwana ole ku. Aiko. Kana pale. Aiko. Kana pale. Aiko. Kana pale. Aiko. Ade? Aiko. Kaza ngoja ngoja DJ. Ate ole ku. Aiko. Kwa kesi. Aiko. Ni. Yende mwana ku eh? Okay, I know you. If you put your head on, you don't have any tattoo, guys. I don't know. Yeah,
kira mutu ati mwenye dina omenya kenye owa nari maizo mesoko kwa hiyo kuri anjeki kane buka kineza kwa hiyo tuke kiu kana uri akieta wanwara wali ni mwenye lalini ukitu wale kwa tine sena siya kuhye dina ukitu wale umate sena siya kuhye dina ukire akaliri Asante sana. Na nitiyo kenye na mamuri yoyo au mire okori ya mwea.